Hello and karibu to another episode of Let's Get Cooking with Tasha. Leo tunaenda kupika chapati. Utahitaji unga ngano, cooking fat, chumvi kidogo, sukari kidogo kwa mbali ili iweze kubalance wa utamu. Utakanda unga yako kama ilivyo kwenye video hapo juu. Ukisha kanda unatandaza. After kutandaza utaongeza mafuta ya uto kidogo. Utapaka mafuta vizuri ili iweze kufika kila upande wenye hiyo unga yako. Ukishaweza kupaka mafuta vizuri, utaweza kuikata into stripes. Hizo stripes zako ndio zenye utaweza kutumia kuroll into round balls. Kulingana na ile size ambayo unataka ya chapati yako, hiyo stripes utaongeza. Mi sipendi ikiwa kubwa sana na sipendi ikiwa ndogo sana. Kwa hivyo, ndio maana nimekata hizo stripes, hiyo size ambayo unaona hapo kwenye video. Ukisha roll into the round shapes, utazieka kando kidogo, ndio ili ukitaka kuroll out, ikuwe round, haitakusumbua sababu itakuwa imeblend vizuri. Hiyo mafuta itakuwa imeblend kwenye unga, kwa hivyo kuroll itakuwa kazi rahisi kwako. Na wakati ushamaliza, zinafaa zikae kama kwenye video hapo juu, unavyoona. After zimekaa hivyo, unaweza ukachukua sasa moja, ukaweza kuiroll out into a round shape. Na usisahau kwamba unahitaji kuweka unga kidogo kwenye surface, ndio uweze kuroll out ndio isikwame. Sasa ukisha roll out utanotice kuna mistari kadha wa kadha zinatokea hapo. Hiyo sasa ndio layers za chapati yako. Ukiona iko na mistari hivyo, unajua kwamba hiyo chapati itakuwa na layers nzuri. Baada ya hivyo, unaona kama hapo kwenye video, sasa hivyo ndio hizo ndio layers. Sasa baada ya hapo utaendelea kuroll, alafu utaiweka kwenye pan ambayo ni moto tayari. Moto isiwe nyingi zaidi na isiwe kidogo zaidi. Ikuwe hapo wastani ndio ili isiweze kuungua na isiweze kuwa ngumu. Sababu ukiweka moto mwingi itaikausha ile moisture ambayo iko ndani na itakuwa ngumu. Utaweza kuipika kwa muda mchache. Ukiangalia of course kama imeweza kuiva vizuri ama imeweza kuungua. So ukifinya finya na kijiko inamaanisha kwamba unahakikisha kwamba kila upande inapata moto vizuri. Unaizungusha kidogo kama pengine mafuta ilikuwa haijafika mahali iweze kufika. Na unaendelea kuitengeza ili iive kila upande. Jaribu kugeuza uone kama imeiva. Ukiona hiyo bado kidogo, unarudisha. Unaendelea kuizungusha pole pole iive. Ukiacha ikikaa mahali pamoja kwenye pan, kuna uwezekano mkubwa kwamba inaweza ikaungua. Geuza, uongeze pia mafuta upande mwingine. Ama pia unaweza ongeza layer nyingine ya chapati juu yake. Upike zikiwa mbili. Mi napenda nikipika zikiwa mbili. Baada ya hapo unazigeuza. Hapa ni kama tu tushamaliza kupika hii chapati yetu. Ukishageuza hivyo, unahakikisha zote zimeiva vizuri, unatoa. Chapati yako inafaa ikae hivi kama venye iko kwenye video. Utaona kwamba layers ziko zenyewe naturally, unaweza ukazitoa. Ukiangalia, layers zake ziko sawa. Sasa we jaribu pia upande wako, uone kama utaweza kupata hiyo hack. Kama hautaweza, naweza nikakusaidia kukupatia recipe, nikakuandikia, nikakutumia ukajaribu step by step. Asante kwa kuangalia video, don't forget to like, follow and subscribe our channel.